Ujenzi wa chuo cha utalii cha Ronald Ngala kilichostahili kuwa kimeanza kutoa mafunzo yake. Mbeyu amesisitiza kuwa ujenzi wa chuo hicho umechukua muda mrefu kinyume na ilivyoratibiwa. Aidha amewataka wahusika kuwajibika ipasavyo kuhakikisha ujenzi wa chuo hicho unakamilishwa haraka iwezekanavyo. Kamati wa tourism ambao ni wabunge wenzangu wakiwa wanajua umuhimu wa college hii hasa kwa wa vijana wa pwani na wa Kenya nzima, ni muhimu tuwe na hii college katika mhula huu, wakati huu wa kipindi hichi cha uongozi, hii college iweze kuisha. Hapa ni tulipo tayari tuko administration block. Contractor ametuambia wako at 77.5% mjengo kuisha, na tutaomba uharakishwe ili ikifika mwezi wa tisa, at least zile madarasa walikuwa wanajenga zianze mwezi wa tisa. Pengine lote ya kwanza, ile ya kwanza kusoma ianze mwaka huu, itakuwa ni furaha seti, na hasa sisi viongozi wa Kilifi na wa pwani. College hii iko katika kaunti yetu na tumetamani, manake sisi ndio utalii uko pwani, hasa Kilifi, pale Mombasa, kule pale na Lamu na Tana River. Kwa hivyo hichi ni chuo cha muhimu sana, kikiwa na sura hasa ya kipwani, maka utalii huko pwani. Kwa hivyo ni furaha yetu kubwa, tumeona pale huu mjengo umefika, na tunaomba serikali katika hii bajeti yetu ya 2023-2024, ile pesa ilikuwa imekuwa scaled down irejeshwe na huu mjengo uishi, tupate first lot yetu ya wanafunzi, hasa wale 1000 wa kwanza waanze kusoma katika chuo hichi kuanzia September hapo. Sichelewe zaidi hapo. Ndio tuone ni vipi katika kuangalia wanafunzi wetu, kazi za kitalii, hotelians. Wale vijana wameweza kukaa huko ufuoni, wako na ujuzi, wako na grade nzuri ya kupata ujuzi, mafunzo zaidi ili waweze kufanya. Chuo hiki kikifunguliwa, wanafunzi waletwe waweze kusoma, hata hoteli zetu zitafunguka. Wakazi wa Eldoret wameendelea kujitokeza na familia zao katika sehemu za kujivinjari ili